Hi guys, karibu tena katika mwendelezo wa tutorial yetu ya Jifunze Java na Alfred. Katika tutorial hii tutakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuconnect Java form yetu na database ambayo tumecreate kwenye tutorial iliyopita. Hivyo basi, ili kufanikisha hilo, step ya kwanza tutatakiwa tuzipe variable name kila component ambayo tumetumia katika designing ya kwetu. Kuna component nyingine ambazo sio za msingi ingawa tumezitumia katika design ya kwetu. Hizi label tumezitumia kwa ajili ya kuonyesha hizi text fields zinamaanisha kitu gani. Hivyo basi hazina haja ya kuzipa variable name kwa muda huu kwa sababu hatuzitumii katika source code. Tunatakiwa kuzipa fields za kwetu kwa kufanya hivi, right click then kwenda change text name, change variable name. Click change variable name, then nitaipa variable name kama txt student id. Mara nyingi na shauri unapoipa variable name, ipe variable name yako jina kufuatana na hiyo text na hiyo field inamaanisha kitu gani. Kwa mfano, hii inamaanisha student id. Hivyo nitaipa txt student id. Nitafanya hivyo pia hapa, nitasema txt full name. Unaweza ukatoa variable name tofauti na ambazo mimi nimetoa hapa. Txt course. Then ya mwisho nitasema txt department. Then nitakwenda kuzipa button zangu variable name. Button nitasema btn clear. Then nayofuata nitasema btn submit. Baada ya hapo nita click okay. Niki preview now application yangu inaonekana hivi, hakuna utofauti wowote mpaka sasa hivi kwa sababu tumeipa variable name. Step inayofuata nitakwenda kuandika source code kwa ajili ya button ya clear. Katika button ya clear tunachotaka ni kwamba tunapo click button ya clear, kwa mfano nimeandika text hapa, nikiclick button ya clear iweze kufuta text zote ambazo zinapatikana kwenye form ya kwangu. Hivyo basi ili kufanikisha hilo nita double click button ya clear ili niende kwenye source code. Nita scroll up kutafuta sehemu ambapo cursor ina blink. Hapa ndipo cursor inapo blink, then hapa ndipo natakiwa niandike listener yangu kwa ajili ya button ya clear. Pia naweza nikaona hapa hii method private void button clear action performed. Kwa hiyo hii ni method ya button clear. Nikiwa hapa kwa sababu ninataka kuclear zile text field, then nitaanza kuziita kwa majina kuanzia ya kwanza ambayo ni txt student id dot set text. Maana yake naenda kuset text. Sasa unapo clear una option mbili. Ya kwanza unaweza ukaset text kama empty, maana yake unaweka double quote, ama unaweza ukasema set text null. Zote zinafanya kazi. Kwa hiyo nitakwenda kuita nyingine pia, nitasema txt full name dot set text. Naweza nikasema nikaweka double quotes au niweza nikaandika null. Nitafanya hivyo pia kwa variable name nyingine txt course na txt department. Baada ya hapo nita click design kurudi kwenye design yangu, nita click run ili niweze kurun application yangu sasa. Hivyo basi now nikiweka text hapa, nikiweka text hapa na nikiweka text hapa na kwenye department pia, nikiclick button clear itaondoa text zangu zote kwenye button 4 kwa mfululizo kwa mara moja. Hivyo basi baada ya hapo tutakuwa tumemaliza step yetu ya kwanza ya kudeal na button clear. Now tuende kwenye button ya submit. Double click kwenye button ya submit itakupeleka kwenye source code. Yes, hapa ndio tunatakiwa kuandika source code zetu. Kabla ya kuanza kuandika hapa, kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuviweke katika declaration. Kwa hiyo scroll up, njoo chini hapa baada ya main class, jina la main class yako hapa. Ili tuweze kufanikiwa kuconnect na database, kuna vitu vitatu vya msingi tunatakiwa tuvifahamu. Cha kwanza ni connection, cha pili ni statement, cha tatu ni result set. Hivi vitatu vya msingi tunatakiwa tuvideclare hapa juu. Connection, cha pili ni statement, cha tatu ni result set.
connection itakuwa nimedeclare variable yako kama con. Unaweza kutumia variable nyingine unayopenda kufuatana na wewe unavyotaka. Lakini hapa mbele umeona kuna button, kuna yellow bulb na red. Maana yake kuna issue hapa tunatakiwa tu resolve. Nikiklik kwenye hii yellow bulb nitaona kuna add import java.sql. Yes, kuna kitu hatuja import bado. That's why inatoa notification hiyo. Kwa hiyo click hapa ili kuondoa hiyo error. Utaona ina import hiyo class, connection class ambayo iko ndani ya package ya SQL, ambayo SQL ipo ndani ya package ya Java. Then baada ya hapo tutaenda kwenye statement pia. Kwenye statement kuwa makini, kuna vitu viwili ambavyo vinakaribiana kufanana. Cha kwanza ni java beans.statement, cha pili ni java sql.statement. Maana yake hii class ya statement ipo katika package mbili tofauti. Sasa inakuuliza unataka kutumia package ipi. Hivyo basi make sure umechagua java sql statement. Then step ya mwisho tutakwenda kwenye statement, then tutaklik kwenye statement. Kwenye result set, tuna select kwenye result set. Then kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvideclare hapa. Cha kwanza ni user, ambayo ni username wa database yako. Katika database yangu username ni root. Cha pili ni password. Katika database yangu password ni empty, na cha tatu ni path. Path ni location ya database yako ilipo. Sasa kama umeinstall MySQL kwenye kompyuta yako na hujafanya changes yoyote, username automatic itakuwa ni root na password itakuwa ni empty. Lakini kama umefanya changes, then make sure kuweka password ambayo umechange. Then path ya MySQL database zote huwa inaanza na JDBC, MySQL, localhost 3306. Hii 3306 hii ni port number ya MySQL. Then baada ya hapa nitaweka slash, nitaandika jina la database yangu. Database yangu inaitwa school. Kwa hiyo kama wewe database yako ni tofauti, then make sure umeandika jina tofauti hapa la database yako. Baada ya kumaliza hapa kufanya declaration, nao unatakiwa ufahamu meaning ya hizi connection, statement na result set. Connection inatusaidia kwa ajili ya kufanya connection na database yetu, wakati statement inatusaidia kwa ajili ya kutengeneza query kupeleka kwenye database, whether kuchukua kitu kwenye database au kuingiza kwenye database. Result set, tunapozichukua zile data kwenye database zinakaa ndani ya kitu kinaitwa result set. Kwa result set ni buffer, inatunza zile data zetu temporary. Baada ya hapo nitarudi kwenye method yangu hapa. Kwa hiyo nitaondoa hii comment line, then kwa sababu tunataka kuinsert data zetu ndani ya database, hivyo basi natakiwa niwe na hizo data ndani ya variables. Hivyo basi nitadeclare variables zangu hapa. Nitasema string id ambayo itakaa na id ya kwangu dot get text. Now get text nitazingiza ndani ya id yangu. Then line inayofuata nitakwenda kwenye full name, nitasema string name sawa na string name.getText. Baada ya zoezi hili tunatakiwa sasa tuweze kuanza kufanya connection yetu kwenda kwenye database. Nitaandika try. Connection yako itatakiwa iwe ndani ya try and catch kwa ajili ya kucatch endapo error itatokea. Try and catch. Ndani ya catch siku zote tunaweka exception hii. Sasa kwa sababu tunafanya SQL connection, then hapa itatakiwa iandikwe SQL exception. Tunaweza tukaendelea, lakini utaona NetBeans itakusuggestia kubadilisha kutoka kwenye exception kwenda kwenye SQL exception. Ndani ya try, kitu cha kwanza ninachotakiwa kufanya ni kuanza kufanya connection. Nitasema con, ambayo con tumedeclare kule juu kama connection ni sawasawa na driver manager. Kwa sababu tunapotaka kufanya connection na database, kitu cha kwanza tunatakiwa tuelewe kwamba tunatakiwa tu call kupitia driver manager. Baadaye tutaweza kuiadd driver yetu kwenda kupitia libraries hapa. Kwa kwanza tunaita con ni sawasawa na driver manager.get connection. Ili tuweze kufanikiwa kufanya connection, tunatakiwa tuwe tumespecify path, location na database yetu ilipo. Tumespecify user ambaye ndio username wa database yetu, specify pass ambaye ni password ya database yetu. Baada ya hapo line inayofuata nitasema SMT ambayo ni statement is equal to connection.create statement,
Then ndani ya statement yangu nitasema result set dot type scroll insensitive. Sasa tunaposema type scroll insensitive, unaweza ukaona hapa inakuambia kwamba the constant indicating the type of result set object that is scrollable but generally not sensitive to changes that data underline the result set. Kwa hiyo haiko sensitive to changes, na ndio kitu ambacho sisi tunataka kuachieve. Then tutaweka comma, nitasema result set dot concurrence updatable. Maana yake itaweza kuturuhusu sisi kuweza kuupdate data zetu kupitia result set. This is very important. In default, database yoyote kama hatujatumia concurrence updatable sio updatable, huwa ni read only. Kwa hiyo tukisema concurrence updatable inaruhusu database yetu kuwa updatable. Baada ya hapo tunakwenda statement nyingine ambayo ni result set rs ni sawasawa na smt dot execute query. Ndani hapa tunaweza tukaandika query yetu moja kwa moja. Nasema select all from table name yetu. Table name yetu kama unakumbuka tuliita students. Yes, ungeweza kutumia uandishi mwingine pia katika hii query yako ambayo ni select all from students. Ungeweza kuiandika hapa juu ukadeclare labda string SQL ni sawa sawa na hii kitu na hii hapa query, then ndani hapa ukaandika SQL. Kwa hizo ni aina tu za uandishi ambayo unaweza ukatumia, lakini zote zitamaanisha kitu kile kile. Baada ya hapo mpaka hapa sasa hivi tutakuwa tumeweza kuconnect kupitia driver manager, then tumeweza kutengeneza statement yetu na tumeweza kuexecute query yetu. Zoezi linalofuata sasa, hatua inayofuata nitakwenda kuinsert data zangu ndani ya table. Sasa basi, tizama mfano huu. Huu ni mfano wa table ndani ya database yangu. Student ID, full name, course and department. Ninapotaka kupeleka kasa ije hapa ili iweze kuandika data mpya ikiwa ndani hapa, nitasema rs.move to insert row. Nikisema rs.move to insert row, kasa itakuja hapa kwenye empty row. Hivyo basi nikiwa ndani hapa nitasema rs.move to insert row. Then line inayofuata nitaanza kuingiza data zangu ndani ya table. Lakini kumbuka kwamba tulipokuwa tuna read data kutoka kwenye form ya Java kama nilivyosema hapo awali, lazima tu read data kama string. Lakini data type ya ID ndani ya table yetu ni integer. Hivyo basi tunatakiwa kufanya kitu kinaitwa typecasting. To convert hii hapa variable ambayo ni ID kutoka string kwenda integer. Hivyo nita typecast nikiwa hapa, nitatengeneza variable nyingine integer I, this time nitasema iid integer iid ni sawasawa na id ni sawasawa na integer dot parse int id. Maana yake ni kwamba nimetengeneza variable nyingine inaitwa iid ambayo itapokea value ya variable ambayo inakuwa nimetypecast. Nimeconvert id kutoka string, nao itaingia ndani ya iid. Baada ya hapo nitaanza kuingiza data zangu kuingia kwenye result set. Kwa hiyo nitasema update int kwa sababu ni integer naingiza. Then hapa nitaweka jina la column yangu kama nilivyoliandika kwenye kipindi natengeneza table yangu. Hapa niliandika id, unaweza kaandika herufi kubwa au herufi ndogo. Then hapa nitaingiza value ambayo inayoenda kuingia katika hiyo column. Then nitasema rs.update string, then nitaingiza value ya pili ambayo ni full name. Then hapa nitaingiza variable ambayo ina hiyo value, ambayo hiyo variable inaitwa name. Then nitakuja kusema rs.update string, naweza nikacopy line to the same na change value peke yake. Hapa nitasema course, then course nitaweka variable ambayo ni course. Then nitaingia tena hapa nitaweka
department, ambayo hapa department tumedeclare kama DPT. Unaweza kaona hapa DPT variable hii hapa. Baada ya hapo, line ya mwisho nitasema rs.insert row. Hii line ndio itakayo commit hizi data kuingia katika table yetu. Lakini ili data zetu ambazo tumeinsert ziweze kuonekana, lazima tu close result set, to close statement, alafu then tuna close connection. Mpaka hapa data zetu zinaweza kuonekana kutoka kwenye table yetu. Process ambayo inafuata sasa, lazima tuingize driver ndani ya application ya kwetu. Ili tuweze kuingiza driver, tunatakiwa tuende tukapaste hiyo driver ndani ya folder la project yetu. Kumbuka kwamba by default NetBeans project ina save katika my document. Hivyo basi nitakwenda my document, nitakwenda NetBeans project, nitatafuta project yangu ambayo inaitwa student registration. Nikiwa ndani ya project yangu nitatengeneza folder jipya, nitaliita lib, maana yake libraries. Unaweza ukapaste pale kwenye root folder au unaweza ukapaste ndani ya folder kufanya kama mimi nilivyofanya kwa ajili ya ustadi zaidi. Hivyo basi nitapaste driver yangu hapa. Baada ya kupaste driver nitarudi kwenye NetBeans. Driver ndio inasaidia kufanya connection hii iwe successful. Then nakuja kwenye libraries, nikiexpand hapa nao kwenye libraries utakuwa unaona kuna JDK peke yake. Nita right click, nitakwenda add jar/folder. Hivyo basi unatakiwa uende tena process kama uliofuata. Document NetBeans project, tafuta jina la project yako ambayo kwangu ni student registration. Then tafuta library folder ambayo tumetengeneza, nenda uchague MySQL connector, then click open. Hapa tunakuwa tumekamilisha zoezi la kuadi driver yetu ndani ya library yetu. Kumbuka kwamba hapa chini kwenye exception nimeongeza SQL ili iweze kuaccept SQL. Ndani ya tutorial inayofuata nitaelezea zaidi kuhusu cache na vitu vyote ambavyo viko ndani ya cache. Nimeweza kuondoa ili application yangu ifanane na ya kwako. Tutajuzana zaidi katika tutorial inayofuata line ambazo zilikuwa ndani hapa zinafanya kazi gani. Kwa hiyo kitu cha msingi, badilisha exception kuwa SQL exception, na kama kuna yellow light hapa ambayo ina red color, click then select import java.sql exception. Baada ya kumaliza hili zoezi, then ninaamini kwamba data zetu zitakuwa zinaingia kwenye database vizuri successfully. Najaribu sasa hivi kurun application ya kwangu na kuingiza data, mfano 123, then name John Deus, course CSE, department CS, then da click submit. Baada ya click submit, ni imani yangu kwamba data zangu zimeingia kwenye database. Naweza nikaja kwenye console, then nikifika kwenye console nitasema select all from student. Yes, nimemwona John Deus huyu hapa tayari ameingia kwenye database. Mpaka hapo tumefanikiwa kuweza kufanya connection na database yetu na kuingiza data zetu ndani ya database. Karibu kwenye tutorial inayofuata ili tuweze kuoptimize application yetu vizuri zaidi ya hapa tulipofikia.